Na kwa wengine kwa umoja wa siasa, muungano wa One Kenya Alliance umeonekana kuzidi kuyumba, huku kila mmoja akiendelea kuvutia mwamba kwake. Na mkinara wa ANC Musalia Mudavadi akiwa kaunti ya Nyamira anasema kuwa atatoa tangazo alilolitaja kuwa zito Jumatatu ijayo, siku moja tu baada ya kukosa kuhudhuria mkutano wa YATA ulioitishwa na Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo alikuwa Meru ambako amesisitiza kwamba azma yake ya kuwa rais ingali imara. Na Melfas Lagat na mengi zaidi. Udhabiti wa muungano wa One Kenya Alliance unaonekana kuyumba zaidi, mawimbi yakizidi kuiumbisha meli yake. Vinara wa muungano huu wakiwa bado hawajafikia ni nani kati yao atakayewania urais miezi sita unusu kabla ya uchaguzi mkuu. Vinara wa ANC Musalia Mudavadi akidokeza hii leo kuwa atatoa uamuzi wake Jumapili ijayo ya tarehe 23 mwezi huu katika mkutano wa chama cha ANC. Siku hiyo ANC itatoa msimamo ambao utakuwa kama mtetemeko wa ardhi wa kisiasa katika taifa letu. Kwa hivyo mtawaambia siku hiyo Jumapili. Mudavadi aliyezungumza kaunti ya Nyamira leo alikosa kuhudhuria mkutano muhimu wa OKA ulioandaliwa Elementaita hivi majuzi. ANC imeonekana kuegemea upande wa naibu rais William Ruto kutokana na semi za seneta wa Kakamega Cleophas Malala kuwa wanajadiliana kabla ya kufanya uamuzi mwafaka, semi ambazo ziliungwa mkono na Mudavadi. A declaration of intent by any presidential candidate does not in any way inhibit my ambitions as well. I think that has got to be made clear. Kwa upande wake kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka tayari aliapa tena kuwa azma yake ya urais ingali imara na atakuwa debeni kwenye kipute cha urais. I am running for president of the Republic of Kenya. Leo akitafuta ushirikiano wa gavana wa Meru Kiraitu Murungi baada ya viongozi wenza wa OKA kukosa kuungana naye kwenye safari ya Meru. These people are saying wanataka anataka mama mboga na youth, sisi tutaanza kuonyesha njia na bus na wipe. I think it doesn't need a constitutional amendment. Chama cha KANU kwa upande mwingine kinatarajiwa kuwa na mkutano mwingine hivi karibuni kuamua hatua itakayochukua kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Alpha Slagatu, Ninga Citizen.